zote. Asanteni, Mungu abariki. Jeremiah Kioni. Niseme baba waliwawe. Nilifamiwa kule Jubilee headquarter. Lakini nilipokupigia simu, ulipigia mheshimiwa Wadai simu, akakuja haraka, wakakuja na mheshimiwa Kajwang, mwalimu Olelo, wakakuja na Ede, na wakakuja na mheshimiwa Mwenje Kados na yes na majority leader Hamilton, wote wakakuja na kusaidia. Walikuwa wametuma askari 200. Land Rover ama zile Land Cruiser zilikuwa 20. Walikuja kupiga watu katika estate na tear gas. Haya mambo tusipougana wa Kenya na tutokee maandamano, kama vile baba amesema tarehe 2, hawa wajamaa wataendelea na hii mambo ya kule Chakahola. Na waomba na pia vijana kutoka baba, vijana kutoka Kibra, hawa walikuja mpaka kule kwa ofisi wakakuja kusaidia. Kijana mmoja walimpiga mawe mpaka wakakata kichwa, akachijwa kichwa kutolewa clot kule Bagadhi. Walivuja mkono, amewekwa chuma. Hawa jamani wa jamaa majabazi hatari. Na lazima sisi tukubaliane Tuesday. Sisi wote tutokee. Mheshimiwa Oparanya, tafadhali kuja.